Hello guys, mambo. Taenda kuonyesha jinsi nimepamba keki yangu hii leo. So, tunaanza kama kawaida. Kwenye keki zangu zilikuwa 3. Nimeziunganisha kama kawaida, nimepaka first coat, nimeacha imekauka. Then nitaenda sasa kupaka buttercream yangu kwa ajili ya kupamba. Kama unavyoona, tapaka buttercream yangu vizuri sana sehemu zote za keki, lakini pia unaweza kuona kwamba na sibani buttercream, yani napaka nyingi. Ukitaka matokeo mazuri usibanie buttercream, paka nyingi. Alafu pia unaweza kuona jinsi buttercream yangu ilivyo, sio laini sana, yani ni laini kiasi chake, na hii ndio inaofanya keki ndio inasababisha keki kunyooka vizuri, yani buttercream yako kunyooka vizuri. Tofauti na ukifanya buttercream nyepesi, keki itakusumbua kwanza kunyooka. Lakini ukifanya uzito ambao buttercream sio nyepesi wala sio ngumu, iwe size ya kati, ndo haitakusumbua. So, kama mnavyoona nimeshapaka buttercream yangu keki yote. Taenda kusawazisha hapo mbele, juu namaanisha tasawazisha juu kwanza, ili hata kama nikija kusawazisha huku pembeni, hii buttercream yangu ya juu isikaukiane. Yani ikishakaukiana tunajua ni ngumu sana kusawazisha buttercream. Kwa hiyo nitaendelea kusawazisha sasa huku pembeni na kitana changu hichi. Ukiona kama kuna sehemu inapelea buttercream, jaza buttercream yako, then endelea kusawazisha kama hivyo, unasawazisha. Na ukiwa unasawazisha na scraper yako, unaona jinsi ya ninavyofanya. Yani ninaanzia nyuma kabisa ya keki, ninaleta na kutanisha huko. So, ukiwa unaendelea kusawazisha pembeni, make sure unakumbuka na kusawazisha juu. Hii ni sababu keki yako juu isikauke. Yani ikishakauka ni ngumu sana kusawazisha buttercream yako. So, unasawazisha huku pembeni, unasawazisha na juu, unasawazisha pembeni, unasawazisha na juu. Sijui tutakuwa tuko pamoja. So, ukishafanya hivyo unaendelea kusawazisha huku pembeni mpaka pale utakapopata matokeo ambayo yatakuridhisha wewe. Kwa utaendelea kusawazisha. Utaendelea kusawazisha na scraper yako kama kawaida. Kama hivyo. Kusawazisha, endelea kusawazisha. Ukiona kama juu inahitaji kusawazishwa, sawazisha, pitisha kitana, sawazisha, endelea kusawazisha hivyo mpaka pale utakapopata matokeo ambayo unaona yanakuridhisha wewe. Namaanisha wewe mwenyewe ukiangalia keki yako unasema yes, hapa tayari. Kwa hiyo utasawazisha juu, na kama unavyoona keki imenyooka kabisa, haina shida yoyote. Kwa hiyo hii keki nitaenda kubandika stika. Stika zangu ndo hizi hapa, nimeshaziprint. Nimedownload kutoka Pinterest, nikaprint stationery kama kawaida. Kwa hiyo ili stika yangu ikae vizuri kwenye keki, nitailainisha kwanza, sitabandika kwenye fondant wala nini. Nitailainisha picha yangu mpaka ilegee, then nitabandika tu kwenye keki yangu kabla haijakauka. Stika inakaa tu vizuri, haihitaji sijui fondant wala nini, hapana. Kwa hiyo hii keki nilipanga niweke na chocolate dripping. Kwa nitaenda kuweka chocolate dripping yangu kama kawaida. Hii chocolate nimeyeyusha tu chocolate yenyewe kama yenyewe, nimeweka na prestige kidogo ili chocolate yangu iwe nyepesi kiasi.
Kwa hiyo nitaenda kufanya dripping yangu kama kawaida. Dripping nitaifanya keki nzima. Lakini pia unaweza ukafanya dripping upande tu, inawezekana pia. Lakini mimi nimeamua kufanya keki nzima dripping, nitaweka dripping yangu keki nzima. Kama unavyoona dripping imekaa vizuri, inatiririka vizuri. Lakini pia unaweza kuona dripping kama haina na goma goma, inakuwa na vinundu katikati. Fanya tu hivi, pitisha kijiti chako au stika, dripping yako iendelee. Kwa hiyo ndo kama hivyo nimeshamaliza kufanya dripping keki nzima. Kifuatacho nitaenda kuweka nyasi kwa juu. Ingawa sio lazima, unaweza kuweka maua ya nozo kwa pembeni, ukaweka na vichokoleti bar vyako, ikawa tayari. Lakini mimi nimeamua niweke nyasi kwa juu. Lakini pia nitaweka nyasi kwa chini. Kiasi chake tu kama mnavyoona. Nimejaza keki nzima nyasi. Lakini pia nitaenda kuweka kwa chini. Kama mnavyoona kidogo tu, sio sana. Nitaweka chini mzunguko wote wa keki yangu. Ingawa pia sio lazima, unaweza ukaacha kama ilivyo na keki yako ikawa tu vizuri. Huku kwa juu nitaenda kumalizia topa zangu. Ya topa moja ya Ben 10 na huyu mwenye keki alikuwa anatimiza miaka 10. Kwa hiyo nitaweka miaka yangu 10 hapo. Ingawa unaweza ukachomeka topa nyingine labda kama Ben 10 nini, ni wewe tu. Then nitaweka na topa yangu ya happy birthday. Hapa kwa chini nitaandika jina, anaitwa Dennis. Basi keki yangu iko tayari. Basi jamani, ndio hivyo. I hope mmepata kitu na mmejifunza.